الرحيم. الحمد لله على كل نعمة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهمه إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عهدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nimelazimika kurudia salamu kwa mambo mawili. Kwanza, kisheria kutoa salamu si lazima, lakini kujibiwa salamu ni lazima. Sheria yataka hivyo. Mtu akikwambia salamu alaikum, yeye hakuwa na ulazima, lakini wewe uliopewa salamu ni lazima, usipomjibu unapata dhambi. Lakini pili, nimeona mmelalalala na ilhali usiku ndio wakati wa kuamka, mchana baada ya dhuhuri ndio wakati wa kulala. Lakini sasa tumetofautisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atatukusanya katika mambo ya kheri. Awali ya yote, namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Na hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na neema inataka ishukuriwe. Tupo katika neema kubwa ya kukusanyika katika mkutano huu ambao haufanani kwa thamani na mikutano yoyote inayofanyika kipindi hiki sisi tuko hapa. Sisi tupo hapa, wenzetu pia wanayo mikutano mingine huko. Na wengine mizuri tu, wala sio ya madhambi. Saa nyingine kuna watu wamekaa sasa hivi wanajadili binti yao au mtoto wao kuoa. Au wengine wana vikao vyao vya kuanzisha viku tofauti. Lakini vikundi vyote hivyo au mikutano yote hakuna unaofanana na mkutano unaoelezea dhikri na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukusanyika hapa. Pili, nawashukuru nyote nyinyi kuanzia viongozi na kibineti nzima ya Al-Afyal kwa kulisimamisha jambo hili, lakini pia kunipa nafasi hii mlionipa, ambayo wallahi lau sio ile kukubali kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningeweza kusema sistahiki. Kwa sababu Walidi Al-Hadi Omar Kawambwa Pongwa ni mtu wa kawaida, na tena ni katika watu wanyonge hafifu dhuafa, bali insanu ala nafsihi basira walau alqa sharti fike pahala ujijue mwenyewe. Na ujua mimi ni mtu wa kukaa inda niali huko, lakini nawashukuru kwa kunitanguliza. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Lakini pili, tatu, niwashukuru pia kwa kuvuta hadhara hii mpaka ikafika muda huu. Ilikuwa ishe mapema, lakini habari nilizozipata bwana, tunakungoja. Na mimi niligubikwa na bahati nzuri mbaya, bahati nzuri mbaya. Siku hizi bahati mbaya, shughuli zetu zote tunazifanya siku moja na ziko nyingi. Leo peke yake nimealikwa shughuli kama hizi tano, lakini nikaamua niende mbili. Moja Magomeni ndo natoka hapo, na sasa hivi hii ya pili. Baada hapa nikatafute kitanda kinachonihusu nipumzike kidogo. Tatizo letu liko hapo. Lakini mmenisubiri, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Muingie katika daira ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna Allaha ma'as-sabirin. Lakini pia muingie katika daira ya maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Tuseme ni amin. Mimi maneno yangu yanaweza kufanana na kama yale mwaka jana tu, ni ya kujaza pongezi kwa maamuzi haya.
ya mabadiliko. Na ndicho kitu kikubwa anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kubadilika au kurudi katika asili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema wazi, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtu aliyezaliwa basi siku ile anapozaliwa anakuja juu ya maumbile kamili ya sawasawa yasiyokuwa na jongo wala kombo. Na ndio maana mtu akizaliwa na akafa pale pale ni katika watu wa peponi, kwa sababu amekufa juu ya fitratullah, umbile zuri kamili kabisa aloleta nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mabadiliko yanakuja wapi? Ila anna abawaihi yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani. Wale atakaowakuta duniani, ikiwa ni wazee wake wawili au walezi wake au hawa ndio wanaombadilisha kutoka katika umbile kamili aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiufupi, mazingira ndio yanaombadilisha mtu. Anakuja duniani kamili kabisa, hana tatizo. Lakini jamii inayompokea ndio inayombadilisha. Wewe mtizame hata mtu anayevuta sigara. Najua hapa mpo baadhi. Au uongo. Wengine hapo anatoka kidogo anaenda napiga kule afa narudi kusikiza maulidi. Na siku hizi inavutwa kwa mitindo mingi. Kila mmoja na ushikaji wake. Kuna anayeshika hivi. Kuna anayeshika hivi. Sasa hapo kwenye kutoa moshi ndio utafurahi. Kuna unatoa. Kuna. Juzi kuna mtu mmoja alikuwa nimekutana naye getini na mlango wa Kichangani pale. Basi nikawa namsalimia. Sasa ghafla mimi nipo kwenye gari yeye kwa chini. Nikampiga salamu aleikum na ana moshi mdomoni basi. Waalaikum salaam. Tatizo. Sasa hata yule ajiulize, vipi umevuta sigara? Vipi unavuta sigara? Sababu gani iliyokufanya uvute sigara? Utakuta ni mazingira tu yaliyokupokea. Ukuja na sigara zako kutoka tumboni kwa mama. Lakini uliowakuta wanavuta sigara. Udai utavuta tu. Kijana mmoja alisema, atani hawaha kabla an arifa alhawa. Fasada falqalba alkhalia fatamakana. Yani mimi amenijia mambo ya kidunia kabla sijajua dunia ni nini na kabla sijajua kupenda ni kitu gani. Lakini wakati anakuja, dunia inakuja, imeukuta moyo wangu mtupu, hauna kitu ndani. Dunia ikaingia, ika take place. Yani ikachukua nafasi moja kwa moja. Mpaka leo najikuta navuta sigara, navuta bangi, navuta unga. Mwizi. Kuna watu wezi kweli kweli. Kaupataje wizi huu? Jamii iliyompokea. Mtu anakuwa mwizi mpaka siku akikosa cha kuiba anajibia yeye mwenyewe. Na mafundi wanaiba huku mpaka basi anaamua kuingia msikitini kuiba. Kuna mwizi aliingia msikiti mmoja juzi pahala sipataji. Kaingia msikitini, cha kuiba hakuna isipokuwa saa. Akaamua niibe saa ya msikiti. Lakini iko mbali, yeye alikuwa mtu mfupi toleo la mwisho. Hawezi kufika kule kwenye saa. Ndio watu toleo la mwisho. Vipi atafika kwenye saa? Ikabidi apange misafu. Panga msafu, misafu mpaka saizi ya kimo chake, akachomoa saa akaondoka. Wizi. Kwa nini kawa mwizi? Jamii iliyompokea. Tumsalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu katika hali kama hii akatuletea Mtume Muhammad. والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن
كانوا من قبل لفي ضلال مبين. سيكا هي قالوا يتولى سيكا. والذي بعث في الأميين بيجي مستري hapo Mwenyezi Mungu ndo ambaye amempeleka kwa wale wasiojua kitu rasulan minhum, mtu miongoni mwao, mtume miongoni mwao. Kazi yake nini? Fi'lu mudhari litajaddudi listimrari ila yaumil qiyam yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal. Kazi tatu, yatlu alaihim ayati, ili huyu mtume awasomee wale aya zake Mungu zipate kuwabadilisha. Wayuzakihim, ili awapige brush, waache sigara, waache bangi, waache kulevi, waache uzinzi, waache uchawi, waache roho mbaya, waache kila kitu. Wayuzakihim thumma wayuallimuhumul kitaba wal hikma, awafundishe kuandika au Qur'ani wal hikma, na namna ya kuyaendea mambo. Ndio hikma hapa, mipango. Kwa nini? Wa in kanu min qablu, kwa sababu wa innahu kanu min qablu takfif, kwa sababu hawa huko mwanzo walikuwa fi dhalali mubin, walikuwa katika upotevu wa wazi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo nawapongeza kwa kumuona mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ukakiri kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam ana uwezo wa kutubadilisha. Sisi hatusemi kama wanavyosema watu wa imani nyingine, automatically anaweza katubadilisha mtume, la, ila kwa kuyafata haya tumsome tupate kumfuata. Na ndugu zangu, niwaambie ukweli, kama vile mtu alivyoweza kubadilika akaenda katika uovu, basi mabadiliko kurudi katika usawa sawa yapo. Tumesema mwanadamu akizaliwa anakuja na umbile kamili la usafi lisokuwa na jiongo wala makosa, kisha akaharibika. Sawa sawa, basi kama hapa uwezekano wa kuharibika ulikuwepo, uzuri wa mwanadamu sio kama ubwabwa. Ubwabwa ukichacha ndo basi, lakini mwanadamu akichacha anaweza kurudi tena mpya, inawezekana. Ukisoma katika historia, mtu kama Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, tusemeni hivyo, historia inamnukuu namna alivyokuwa huko nyuma. Alikuwa mtu jabali wa ovyo, piga maji, mlevi levi, nasema hivyo historia. Sawa sawa. Na yeye alikuwepo katika maibada ya washirikina, alikuwepo. Na baba yake ndiye alikuwa mchonga miungu mkubwa ya kuabudiwa, na yeye ndio muuzaji. Siku moja alimpa Mungu akamuuze, Mungu atende, akamtengeza Mungu atende akamuuze. Saidna Umar akambeba akawa namuuza uziki, njaa ikamuuma, akasangoja ni muonje pua kidogo huyu Mungu, akaangafua pua mpaka karudi jioni. Mungu ana vikucha wala pua wala nywele, kaiwa kona kona, anahadithia mwenyewe Saidna Umar. Lakini leo ukimzungumzia Umar ibn al-Khattab, nani asomjua hapa eh? Tena akasema maneno ya wazi, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislami wa mahma btaghaina li'izzata lighairihi adhallana Allah. Sasa sisi ni watu ambao tulikuwa waovyo, lakini ukaja Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukawa watu sawa sawa. Mmoja anasema maneno si aseme Kiarabu, anasema zamani sisi tulikuwa wachunga mbuzi, tulikuwa afu baadaye tukawa sisi tunachungwa. Allahu Akbar. Saidna Umar akabadilika. Na wengi tu. Kuna mtu ana jina kama langu mimi. Khalid ibn al-Walid. Sawa? Ile Walid mwenyewe hatari. Sawa eh? Ndio katajwa katika Qur'an, utullin ba'da zanika ghanim. Yule Walid ibn al-Mughira.
Mwanawe anaitwa nani? Khalid. Khalid alikuwa mtu wa ovyo sana. Khalid alikuwa mtu anatisha. Khalid. Katika vita vya Uhud, Khalid ndio aliyeua Waislamu. Ukisoma aliwafieka kweli na akamkosa kosa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Khalid yakufa katika ukafiri. Ifika pala akabadilika. As-Sahm al-Basim, ukisaja huyo ni Khalid ibn al-Walid. Ana sifa zote abqariya. Kuna kitabu kinaitwa Abqariya tu Khalid. Kasome habari zake. Historia. Kwa kifupi alifanyaje? Alibadilika. Kulikuwa na mtu mara nyingi upenda kutaja kisa chake, anaitwa Abul Mihjan Thaqafi. Abul Mihjan Thaqafi. Huyo alikuwa mlevi. Mlevi. Siku moja katika khilafa Saidina Umar ibn al-Khattab alimkamata akampiga. Zile hadi anazotakiwa apigwe mlevi. Mlevi akikamatwa, Uislamu unasema achapwe. Fimbo ngapi? 80. Alazwe apigwe fimbo. Kila akilewa atandikwe 80. Basi huyu bwana alichapwa sana na Umar ibn al-Khattab. Siku ya mwisho anamchapa, alimwambia maneno nimeyanukuu mpaka leo nayajua. Alimwambia nipige mpaka nife. Abul Mijani Thaqafi anamwambia Saidina Umar nipige mpaka nife. Kisha akambia fa idha mitu fadfanni ila jambi karmati turawi idhami uraqaha wala tadfananni ila alfalati fa inni akhafu idha mitu alla adhuqaha. Msalimu Mtume Muhammad. Asema nipige mpaka nife, na nikishakufa nakwambia usinizike popote. Eh? Nenda kanizike uwani kule kwangu na mzabibu wangu ninaogema pombe. Ukanizike kule ili mifupa yangu iendelee kufyonza mizizi yake. Yaani mtu anadai kulewa mpaka maiti. Mamba huyo. Hivi manzee yuko mlevi kama huyo. Wale wote wanaogopa kufa. Lakini mlevi sasa nipige mpaka fa idha mitu fadfanni ila jambi karmati. Nikifa kanizike karibu na mzabibu wangu. Kwa nini? Turawi idhami uraqaha, ili mifupa yangu iendelee kufyonza mizizi ya ule mzabibu nilokuwa nikigema pombe. Zamani pombe yake ilikuwa ya zabibu. Umari akaona hii kiboko. Sasa ukitaka ukimpiga ukimua usio mempeleka ba. Lakini leo baada ya kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vizuri, leo ukitaja habari za huyo Abul Mijani Thaqafi ndio amehiti na ameichukua kila kitu. Yeye ni mufassir, yeye ni muhaddith, yeye ni faqihu, yeye ni wari', yeye ni zahid, yeye ni taqiyu, yeye ni mu'min. Yaani sifa zote zile anazotakiwa awe nazo mwanadamu, kama mwanadamu huyu anazo. Ni mwanachuoni mkubwa, mcha Mungu mkubwa, lakini yuko maji. Inawezekana hata yule aliyosimama hivi sasa anaongea ongea hapa, huenda huko alikuwa anapiga piga vitu. Inawezekana. Tuacheni. Ifike pale unasema bas. Saidina Umar huyu aliwahi kumkuta mtu kalewa njiani, akaambia vipi bwana? Bado unalewa? Akaambia Umar, akaendelea kushalewa. Mimi nataka nije huko, lakini naona nikija huko Uislamu kama ushamba ushamba, kulewa lewa hakuna huko. Nataka nilewe. Akaambia ushamba, wewe umesahau kama mimi nilikuwa nalewa zamani? Umesahau? Sasa mshamba nani? Wewe ambao unaendelea kulewa au mimi nishatoka kwenye kulewa? Maana wewe kubaki katika hali hiyo moja ndio ushamba wenyewe huo. Umeelewa? Kwa mpaka sasa kama utamkuta mtu anatembea na dunda mitaani, mshamba. Anatembea kateremsha nguo chini ya makalio, mshamba. Mtoto wa kiume anatembea kasuka nywele, mshamba. Usimelea? Ndio ushamba, kwa sababu ni mambo ya kizamani kuteremsha nguo nyuma huko. Ni ushamba tu. Unatoka katika stage ile unakwenda katika stage nyingine. Naongea na vijana wenzangu. Sawa sawa. Nawashukuru, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tumshike Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Risala nzuri. Inaonyesha malengo. Na duniani ni mtu kuishi na nini? Na malengo.
ila kile cha namba tatu kifanye namba moja na kile cha namba nne kifanye namba mbili. Imeelewa vizuri? Imeelewa vizuri eh? Risala ile namba tatu iwe ndio namba moja na ile namba nne iwe namba mbili. Hayo yaliyofuata unaweza kupanga tu vyovyote. Sheikh Khalifa, yupo? Umeelewa vizuri? Maana yake nini? Kitu gani Muislamu anakipa kipaumbele? Kusoma. Ukisoma vizuri ndio utajua namna yako kuomba Mungu, kuombea maiti. Ukisoma vizuri ndio utajua uko kusoma Maulidi, ukisoma vizuri. Tumeelewa vizuri? Mkisoma vizuri ndio mtajua uko kusaidiana. Wataawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Mkisoma vizuri ndio mtajua uko kusubiri na vitu vingine. Kwa hiyo ile namba 4 ile iwekeni namba 1. Yaani muipe first priority, yani kipaumbele kabisa kwanza kusoma tena kwa utaratibu mzuri. Na ahidi, na ahidi katika hili nitalisaidia. Semeni inshallah. Nitalisaidia kwa fikra, hata kwa kutengeneza sala basi nzuri ambayo itakuwa inasomwa hata na watu wazima, sio vijana tu, hata watu. Na kama kuna watu wazima wanasikia sasa hivi, jiulize kwa nini unakubali mpaka leo huwezi kusoma Qur'ani. Qur'ani ina harfu 26 tu, 28 alif ba ta fa jim ehe he kha dal dhal re za sin shin swad yad tu za ain ghain fa kaf kaf lam mim nun waw he ye 28. Basi hakuna 29 ile lam alif wa salam wa imo. Ile imo imewekwa tu dambu dambu kwa vile vitabu vya zamani. Lakini herufi ni hizo. Na haraka zake ni tatu tu, fatha, kisra, dhumma. Hakuna ya nne. Ima alif fatha, alif kasra, alif dhumma, u a i u, halas. Ni vitu simple. Tena kwa sababu ni Qur'ani, sikilizeni ahadi ya Mungu anaosema katika Qur'ani. Walakad yassarna al-Qur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Mungu wewe anasema nimeifanya nyepesi Qur'ani kujulikana. Kuna anayetaka? Usikubali mpaka leo watu wanasoma Qur'ani we hujui. Usikubali. Usikubali. Na Qur'ani ndio msaada wa maisha. Ile kuisoma tu. Kuisoma tu. Soma kila siku kulia utatu, zinuie. Zinakulipa. Zinakulipa. Biashara zako zinakulipa, afya yako zinakulinda pia. Hiyo kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq ndio usifanye mchezo. Ila tatizo letu sisi unataka ile ya ndani. Unaweza kumfuata mtu bwana, nipe dua ile ya ndani. Hamna dua ya ndani zaidi ya Qur'an. Sheikh anataka ile yako ya ndani. Ah, hiyo hiyo kul a'udhu birabbin nas. Mbona mvocheka? Yaani shetani ana nguvu. Anafikia pahala kumfanya mtu aone kuna kitu kingine cha. Asante. Ndani hiyo. Yes. Mungu akubariki. Wallahi ni Qur'ani tena. Mtizame huyu mmoja katika mashehe tena wa kwetu anasema khudhu min al-Qur'ani ma shi'ta bima shi'ta. Chukua kwenye Qur'ani utakacho kwa utakalo. Chukua katika Qur'ani utakacho kwa utakalo. Unataka nini katika Qur'ani, chukua chochote. Hiyo hiyo bismillahirrahmanirrahim inna a'tainaka al-kauthar. Ndio unataka kuoa hapo, una mahari, soma inna a'tainaka, utapata mahari ya wake hata wanne. Sasa kwa nini unakufa hujui kusoma inna a'tainaka? Na sana kwa kina mama ndio kwenye mtihani mkubwa. Zamani wanawake walikuwa mbele katika usomaji wa Qur'an. Mimi mmoja katika walimu zangu ni watatu, ni wanawake akiwemo mamangu mzazi. Mimi mpaka namaliza msafu alionifundisha Qur'an ni mamangu mzazi. Wanawake wa zamani walijua kusoma Qur'an. Sasa hivi mtihani tulikuwa nao
wasichana wote hawajui kusoma Qur'ani. Kwa sababu gani? Akishafikia kubaligh aka kuvunja ungo na kusoma basi anatolewa chuoni. Na kuna vitu vingi vinavyofanya watoto watolewe chuoni. Wengine sisi wenyewe walimu nyuki. Wakina mama ni wape kisa kimoja. Imam Shafi rahimahullah, nani asomjia Imam Shafi? Alikuwa na walimu wengi, karibu wanawake 100 walikuwa mashehe zake. Na ilitokea tukio siku aliyokufa Imam Shafi, mama mmoja alikuwa anaitwa Ummu na mama Nafisa, wanamuita Nafisa tul ilm, Nafisa tu, aliwaambia mkishamaliza kumuosha Imam Shafi mpitisheni hapa na mimi nimswalie. Akamuuliza, mbona wamekufa watu wengi hujatoa agizo hili la kuletewa hapa ili waswalie? Akamwambia nataka aletwe hapa nimswalie, kwa sababu Imam Shafi angalau alikuwa anabahatisha kutawadha. Japo kidogo alikuwa anajua jua kutawadha. Mwanamke huyo. Leo watu wote tuna madhehebu yetu nani? Lakini aitokee mwanamke sasa angalau. Kwa sababu gani? Alikuwa na elimu nyingi. Wakina mama tusomeni sana, na inshaallah hata mimi kule katika kituo changu karibu nitaanza program ya wanawake kusoma. Lakini waje wanaotaka kusoma. Tupate mashaikhuha wa kike. Wanaoweza kutoa mawaidha, wanaoweza kusomesha, wanaoweza kulea watoto. Kwa nini? Al-ummu madrasa. Kwa sababu mama ndio chuo, mama ndio kitivo cha ilmu, mama ndio bahari ya ilmu. Fa in a'adataha a'adatta shiban tayyibal a'raqi. Ukimuandaa vizuri mama, basi umeandaa jamii yenye mizizi bora. Kwa sababu all the time watoto wetu wanazaliwa na wao, na wao ndio wanawalea. Sawa? Ukimkuta mama anajua kila kitu, na mtoto atakuwa kila kitu anajua. Mmoja katika wanachuoni wakubwa anaitwa Al-Allama Hasan al-Basri. Hasan al-Basri ni wanachuoni mkubwa sana, mpaka anasema baadhi ya maneno kuna watu wanayakoti, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kumbe ni maneno ya Hasan al-Basri. Mwanachuoni mkubwa sana. Siku moja mama yake alimuuliza, unajua wewe kwa nini umekuwa na daraja ya juu kiasi hicho mwanangu? Akasema sijui. Akasema kwa sababu ya mimi mama yako. Ulifanyaje mama? Akasema naam, mimi ilikuwa wewe wakati wa uchanga wako. Ukililia kuziwa, ukililia nilikuwa sikupachiki chuchu yangu uifyonze ila baada ya mimi kutawadha. Natawadha wudhu'an kamilan, kama naenda kuswali, kumbe naenda kumnyonyesha mtoto wangu. Sasa mtoto huyu akitoka atakuwa ovyo. Hawezi kuwa ovyo, kwa sababu kila anapolia kutaka ziwa, mamake anatawadha kwanza. Akishatawadha ndio anamchukua mtoto yule anamnyonyesha. Akatoka mtoto kama Hasan al-Basri. Maana chuoni ambayo tukiamua kumueleza hapa, yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Muda utakwisha na yeye hajaguswa. Maneno ni mengi. Nawashukuru ndugu zangu, na tuko pamoja katika jambo kama hili, na tusiliache. Huu ndio ujanja kuwa na Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ujanja. Mafanikio yetu sisi ni kwa Mwenyezi Mungu, lakini hakuna atakayetufikisha kwa Mungu, njia ni Mtume Muhammad. Mwenye anamaliza na mimi namaliza, anasema Mwenyezi Mungu, wa mayushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Mtu ambaye kwamba hamfati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, anaishi anavyotaka yeye, min ba'di ma tabayyana lahul huda, baada ya kuwa uongofu ushambainikia, lakini yeye yatabi ghaira sabili almu'minin, anaishi au anafuata njia isiyofuatwa na waumini, mtu huyu hapa duniani nuwalihi ma tawalla, tunamgeuza huko alipogeukia. Maana yake tunamwachia mambo yake. Hivi mwanadamu akiambiwa na baba yake kwamba unisikilize, unaishi unavyotaka, haya fanya utakavyo,
huyu atapona. Ndio tunaitwa mtu aliyofanya nini vya baba yake au wazazi wake. Kuna watu tele humu unamuona ana kila kitu lakini hana kila kitu kwa sababu hana radhi ya baba yake. Baba yake tukumwambia fanya utakavyo. Tutajua na uko akhera. Sasa huyo ni mwanadamu. Je, Mungu aliyotuumba anasema ni walihi matawala duniani. Tukitoka duniani tunaenda wapi? Akhera. Kule Mungu anasema akhera wa nuslihi jahannam. Huku tunamfikishia motoni. Daudi, chunga sana masala ya wazazi, lakini chunga sana masala ya Mtume Muhammad. Waman yushakiki, hapa ndo kwenye somo lenyewe. Waman yushakiki, mwenye kumuona uzito Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mwenye kutofautiana naye. Mtume anakuvuta huku, wewe unakwenda Mtume anakuambia usicheze kamari, lakini wewe uko hapa hapa maulidini na mfukoni una mkeka wa tatu mzuka, unasubiri niondoke tu hapa ukabeti, na kesho mpira unakuja Simba na Yanga, watu washabeti. Mtume anakukataza kamari, wewe unasema mimi nacheza. Mungu asema mtu huyu ni walihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza pombe, wewe unaendelea kugida. Mtu huyu ni walihi. Na usimtafute mchawi, mbona mimi sina kazi, mbona mimi sina hela, mbona watu hawanijui mimi, natembea watu hawanioni. Ni walihi matawala imekukumba kabisa. Mbona nauza watu wenzangu wakiwa nafanya biashara mambo yanaenda, wewe haendi. Ni walihi matawala wanuslihi jahannama wa sa'at masira. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali ya moto. Mwenyezi Mungu akubali haya yote tunayofanya. Mwenyezi Mungu ajalie mkusanyiko wetu huu ni mkusanyiko ambao kwamba utakuwa ni shuhuda tukikutana naye mbele ya akhera. Ituongezee uzito katika nizani zetu za kheri, lakini pia awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia, ayafanye makaburi yao kuwa ni mabustani miongoni mwa mabustani ya pepo, na wala asiwe ni mashimo katika mashimo mabaya ya moto wa jahannam. Wao na sisi wote tuwe nyuma ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupate yale mazuri na neema mbalimbali alizotuahidi tukikutana naye. Wa ma alaina ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa la afwa minkum.